matangazo. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi bado naendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo. Wasahu hapa nageukia kukusogezea habari zilizopewa uzito upande wa michezo na burudani. Nikilianza na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Usipokata kiu kwenye gazeti hilo usijali, bado tunaendelea. Habari kubwa hapa inasema mashine ya kwanza Dube Mzize, kazi ipo. Idadi ya mabao manne waliofunga washambuliaji wa Yanga katika ligi. Yanga imeanza mikakati ya kuimarisha safu yake ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa. Haya ni habari iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili la Mwana Sport, ikiwa na maandishi ya njano na kijani, wakaweka na rangi nyeupe kwa mbali. Ligi Kuu Bara kesho Ijumaa Pamba Jiji watakipiga na Simba saa 10 kamili jioni pale uwanja wa Kirumba jijini Mwanza. Mwamba yupo sana. Haya, msikie Fadlu kuhusu Manula Kamara. Hayo yamejiri baada ya kuwashuhudia makipa hao. Rekodi za Msuva zilivyoibeba Stars AFCON ni habari nyingine inayopatikana hapa. Leroy Sane bado anaiwaza Premier. Nina upendo na ligi hiyo. Bado natazama michezo fulani kwenye televisheni, lakini akili yangu ipo kwenye klabu ambayo dash dash dash. Haya, hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Naligeukia hapa gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii upande wa michezo, lenye linasema serikali asante Taifa Stars yaridhishwa na kiwango cha timu hiyo kuanza mapema maandalizi ya dash dash dash. Asante Taifa Stars. Tunataka raha. Ramovic wa Yanga awavuruga Al Hilal ni habari inayopatikana ukurasa wa 22 kwenye gazeti hili la Nipashe. Guardiola aongeza mwaka mmoja City ni gazeti la Nipashe hili ukurasa wake wa nyuma. Uhuru, ukweli daima, lenye linasema nondo tatu kwa nini Morocco apewe Taifa Stars jumla. Nondo tatu. Haya, ngoja tupite nazo kidogo. Rekodi takwimu za Mbeba awapoteza Amunike, Amrouch na Mpolandi aliyetisha mwaka 1980. Taswa yapongeza makocha wakongwe wakimkingia kifua. Haya, makocha walioipeleka Stars AFCON mwaka 1980. Mwaka 1980 anaitwa Slawomir Wok kutoka pale Poland. Mwaka 2019 alikuwa Emmanuel Amunike kutoka Nigeria. Mwaka 2023 alikuwa Adel Amrouch alitoka Algeria. Na mwaka 2025 ni Hemed Morocco kutoka Tanzania. Haya, hii ni habari iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili la Uhuru. Takwimu, Taifa Stars imefuzu kombe la mataifa ya Afrika mara 4 ni habari nyingine inayopatikana hapa. Pep Guardiola ajifunga Man City. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola amekubali kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kukinoa kikosi hicho. Habari inapatikana ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Uhuru. Habari Leo upande wa michezo lenye linasema wadau wa soka waifagilia Stars. Haya, Stars mmejua kutufurahisha wa Tanzania. Wadau wa soka Tanzania wameimwagia sifa Taifa Stars baada ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON zitakazofanyika Morocco mwakani. Stars ilifuzu baada ya ushindi wa bao 1-0 lililofungwa kipindi cha pili na mshambuliaji Simon Msuva, ambapo ilifikisha pointi 10 na kushika nafasi ya pili kwenye kundi H, huku Guinea ikiwa nafasi ya tatu kwa kuwa na pointi 9.
timu hiyo iliyoshiriki kwa mara ya kwanza finali za mataifa ya Afrika mwaka 1980. Hii itakuwa mara yake ya nne baada ya mwaka 2019 chini ya Misri na 2023 Ivory Coast. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wadau hao walisifu timu hiyo kwa mafanikio hayo na kusema inapaswa kuungwa mkono. Watanzania wamefurahi. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia uwanja umejaa. Kiukweli tuna wachezaji wazuri ambao wanapaswa kuungwa mkono. Makocha wetu wako vizuri pia, wapewe ushirikiano, alisema mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage. Rage aliungwa mkono na mwenyekiti wa sasa wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, aliyesema Stars ilicheza vizuri na kila mchezaji alitekeleza vyema majukumu yake. Mara zote sipendi kuzungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Kimsingi wachezaji wote wamefanya vizuri kwa upande wa makocha wetu ambao ni wazawa wamefanya vizuri pia, alisema Mangungu. Aidha, ofisa wa habari na mawasiliano wa KMC Khalid Chuku Chuku aliipongeza Stars na kusema ingekuwa jambo la aibu kama ingeshindwa kufuzu kwenye ardhi yake ya nyumbani. Aha, haya, asante Taifa Stars. Me prove wrong. Oh, nabii hakubaliki kwao. Kuna misemo mingine inabidi tuiondoe kabisa isitumike. Simba yawaza makubwa kimataifa. Haya bwana, wale wa kimataifa. Siku hizi ni ubaya ubwela. Ngoja tupite nayo hii. Simba imesema malengo yao ni kufika nusu finali ya kombe la shirikisho la Afrika na kuendelea. Wekundu hao wa Msimbazi wako kundi A pamoja na timu za CS Staden ya Tunisia, Bravos do Marquis ya Angola na Constantine ya Algeria. Watacheza mchezo wao wa kwanza kwa hatua hiyo kwa kuikabili Bravos do Marquis ya Angola Novemba 27. Uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa uzinduzi za jezi ya timu hiyo kwa ajili ya michuano hiyo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali alisema malengo yao ya kufikia nusu finali ya michuano hiyo na kuendelea. Mara ya mwisho tulipokuwa shirikisho tuliishia hatua ya robo finali kwa kutolewa na Orlando Pirates kule Afrika Kusini. Awamu hii tumejipanga kufika mbali. Break ya kwanza itakuwa nusu finali, alisema Ahmed. Mwaka 2022 Simba walishindwa kuingia hatua ya nusu finali ya michuano hiyo kufuatia kufungwa kwa penalty 4-3 na Orlando Pirates baada ya wageni kushinda bao 1-0 kwenye dakika 90 katika mchezo huo wa marudiano. Mchezo ulichezwa Dar es Salaam. Simba walishinda bao 1-0. Haya, ubaya ubwela. Haya, Simba tunawatakia kila la heri. Habari nyingine inasema Mtanzania ashinda mbio Fulham. Ni habari inayopatikana hapa. Alikiba apongeza uokoaji Kariakoo. Diaz aongoza kwa mabao kufuzu AFCON. Ni habari inayopatikana ukurasa 22. Hapa kwenye gazeti la Habari Leo upande wake wa michezo na burudani. Haya, Hussein Balozi wa ile Mbeya Town aka nyota wa mchezo anasema tupo mbashara hadi tamati ndugu zetu. Pole za dhati kwa ndugu zetu pale Kariakoo, Mungu atapigana hii vita. Asante sana Hussein. Asante kwa niaba ya hao wa Kariakoo. Twende pamoja hadi tamati. Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, lenyewe linasema Yanga Simba zazindua jezi za kimataifa. Wa? Aha. Aha. Bodi ya ligi yapiga marufuku mashabiki kupita uwanjani. Mashabiki Yanga waitwa kwa Mkapa. KVZ malkia ligi ya netboli. Hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Haya, hapa naligeukia gazeti
Lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye linasema Simba yaifuata Pamba Jiji kujiandaa na kombe la CAFCC. Haya, kila la heri Simba. Tupite nayo. Nisha kusogezea habari ya Simba bwana. Rekodi za Stars kufuzu AFCON zinatisha kuamka hapa. Ni habari pekee zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Taifa Tanzania upande wa michezo lenye linasema Simba yataja tarehe ya kuanza hamasa kombe la shirikisho. Wapinzani wa Yanga Al Hilal watua da mapema kuwa kabili. Haya, Al Hilal karibuni Tanzania. Hii ni habari inayopatikana hapa. Habari nyingine inasema Taswa yaipongeza Taifa Stars kufuzu AFCON 2025. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania upande wake wa michezo. Wamachinga sauti ya wanyonge lenye linasema Nyota Stars wampa jeuri kocha Yanga. Haya bwana. Simba yatua Mwanza kuikabili Pamba Jiji. Simba Yanga watambiana jezi mpya. Haya, ngoja tupite na hii ya jezi kidogo hapa. Kwa sababu ni habari ambayo imetrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Ama kweli utani wa Simba na Yanga kila kitu kwao ni kikubwa na hauana jambo dogo hata siku moja. Timu hizo zimezindua jezi kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho. Simba ilizindua jezi zake katika jengo la Sunderland Tower Kinondoni na Yanga nao wamefanya zoezi hilo katika jiji la Dodoma. Ama kwa hakika Simba na Yanga wamezindua jezi bora na kila shabiki amekuwa akisifia upande wake. Pamoja na kila mtu kuvutia wake kwake, bado ukweli utabaki kuwa jezi bora zimezinduliwa. Cha msingi ni kuona timu zinafanya vizuri ili kuendana na uzuri wa jezi hizo. Haya, asante sana. Hii ni habari inayopatikana kwa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga. Habari nyingine hapa inasema Karia apongezwa kisa Stars kufuzu AFCON. Ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Naligeukia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora upande wa michezo. Habari kubwa inasema Gamondi anukia APR. Aya, ngoja tupite na ya Gamondi bwana. Ama kweli ukisema cha nini wenzako wanasema watakipata lini, hicho ndicho unaweza kusema kinaweza kutua kwa kocha Miguel Gamondi. Waswahili wana misemo jamani waandishi. Kocha huyo ambaye ameachana na Yanga hivi karibuni anatajwa kutua katika timu ya APR ya Rwanda. Katika mtandao wa kijamii wa timu hiyo umeonesha kuwa wakala wa Gamondi yuko katika mazungumzo na APR. Mtandao huo ulisisitiza uongozi wa timu hiyo unataka kuhakikisha kocha anatua haraka sana ili kuanza kuinoa timu hiyo. APR inamtaka kocha Gamondi kufuatia kuondoka kwa kocha ambaye alitimuliwa baada ya timu hiyo kushindwa kuipeleka timu hiyo katika ligi ya mabingwa baada ya kutolewa na Pyramids ya Misri. Haya bwana, haya. Heko kwako Gamondi. Tambo za Simba Yanga wahamia katika jezi ni habari nyingine inayopatikana hapa. Dead Michuzi amuunga mkono Rais Samia kuipongeza Stars. Mafanikio ya Stars nyuma yupo Rais Karia. Ni habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Tunaligeukia gazeti la Uelekeo upande wa spoti lenye linasema makocha wazawa wakiaminiwa wanaweza. Dr. Samia imwagia Star shilingi milioni 700. Jamani, tujifunze kuthamini vya kwetu. Tuvipongeze, tuboreshe. Wanapokosea basi si vibaya tukarekebishana. Elimu haina mwisho, kila siku tunajifunza.
Kwesi Appiah ainua nchi yake ni habari nyingine inayopatikana hapa. Al Hilal yatua kuikabili Yanga, Simba yazindua uzi wa CAF. Haya ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu. Haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.